It's all about Black Lives Matter. No wonder we're gonna be a story teach, mommy. We love your dark skin, baby. Alafu na mnyonye jona na mambia love you. Jonathan Biri, a big up yourself. Alafu niza West Asian Ninja. I say, hey, can I say to you, baby, mara ya kwanza vile tulikutana. Can you remember? Do you remember that? Si nilichukua mpaka selfie, baby, tukiona. Nenio, unajua ya kwanza inakuwa gani? Inakuwa complicated. Hakuna statement mwanaume waga na enjoy kama kuambia funga mlango, baby. Kuna ingine anakwambia acha nitoe uta